mweusi hivi, sura yake baya baya hivi. Mshikaji huyo mimi simkubali hata kidogo yule. Yule jamaa yule bwana anafanya. Simkubali hata kidogo kwa sababu yule pale yule inasemekana jambazi yule. Mchana anapiga kazi fresh na kuwa naye fresh, lakini usiku mwanangu anafanya matukio sio. Mimi namuogopa kishenzi. Oho. Yule mwanangu mchana tunashinda naye, usiku mwanangu mtu mbaya, sio mtu mzuri. Mimi jamaa jambazi kabisa lile. Tena huyo hapa anakuja, anakuja kausha. Kausha bwana, kausha. Anakuja. Amtanini? Mambo vipi? Matani gani haya bwana? Hivi vitu vya moto. Sasa vitu vya moto si utani tu rafiki yangu, au unakuaje? Acha hizo bwana. Niambie. Shwari. Shwari. Shwari vipi? Toi tu hiki kwani chama cha moto kweli? Acha na siara leo. Oya mwanangu msala kwako. Oya, oya, oya. Oya. Ndio umekufa kweli? Ah, huu msala huu. Ah.